because it's, we thought it is a human act to do that. Yeah. We can't just leave him. They are like friends now. Yeah. A family of sorts. They know us. Not everybody can do this. It's too heavy. They are very heavy. See those guys? Yeah. How many are they loading today? Maybe wind up your wind. By Lenny's gym, they put it hard. Ametengeneza sehemu yani kujikinga jua. Amechukua miti ya migomba, majani ya migomba nini ametengeneza. Akakaa akawaza atengeneze na miti. Atengeneze na miti huko. Wewe mwenyekiti kuna majani ya sio ya migomba. Majani mengine. Atengeneza. Imekuwa kama kibanda. Sawa. Amekaa ameendelea tena. Amesimama. Sasa ndio ongeze uwe kubwa kidogo.
shusha. Video. We can put that on anytime. Okay. Yeah, but we can do it with using a spanner, but when you use your spanner, it opens that. We have been using spanner there, it opens down at the cylinder. So once you finish it, Hongera. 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 Hongera sana. Wageni wetu. Hongera. Hongera sana. Wageni wetu. Hongera. Hongera sana. Wageni wetu. Pampia toka usiweke kitu. Ngoja hela zapo nyewe.